Mkutano huu ulikuwa ni wa tuseme masikilizano, masikilizano kati ya mabunge ya dunia, lakini pia upande wa Umoja wa Mataifa, na tumepata nafasi ya kujadiliana mambo mengi kwa kweli. Na jambo kubwa ambalo limeenda kwa siku zote mbili ni jambo la kuhusu usalama, usalama kwa ujumla na amani duniani. Na sasa tumejadili njia nyingi za kufikia huko, ikiwa ni pamoja na kuheshimu na kuheshimiana mawazo ya kila mmoja, lakini pia kutoa nafasi ya zile pande ambazo zinakuwa zinasigana basi kuweza kuzungumza, kupata nafasi ya kuzungumza. Na sisi sasa kama mabunge tumetoka hapa tukiwa tumekubaliana mambo kadhaa. Moja wapo ya mambo ambayo tumekubaliana kwenye hili eneo ni kuweka nafasi ya watu kuzungumza, lakini ama pande mbili kuzungumza, lakini lingine ni kuweka nafasi kwa ajili ya matumizi ya teknolojia katika namna ambayo tunaweza kupeleka dunia mbele, kwa sababu sasa kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea katika vyombo mbalimbali kuhusu matumizi ya teknolojia hii ambayo inaitwa akili bandia, ama wengine wanaita akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence. Hayo nayo tumeyajadili hapa. Kwa hiyo tumejadili kwa kirefu sana kwa kweli mambo yote hayo, na tunaamini kwa kweli yatatufikisha sehemu nzuri. Na hapa tumepata nafasi ya kusikia kutoka baadhi ya nchi ambazo zina changamoto ya vita katika maeneo yao, na hapa baada ya wao kutueleza, tumeona namna ambavyo tunaweza kusaidiana kufikia hatima nzuri. Na je, kuna mikakati yako binafsi kama kiongozi rais wa IPU kuweza kutimiza ahadi hizi kuhusu usalama wa dunia? Ndio, kwa sababu mimi naamini katika ushirikishaji, kwa maana ya kwamba sisi katika ngazi ya IPU sisi tunajitazama kama chombo ambacho tunaweza kuleta pande zote pale, kwa sababu mpaka sasa tuna mabunge 180 ambayo tuseme nchi 180 ambayo ni sehemu ya umoja huu. Sasa mimi kama rais wa umoja huu wa mabunge duniani, ninayo mipango ipi kwa mfano ya kuhakikisha nazungumza na hizi pande, na hata katika mkutano huu nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya hizo pande zinazosigana, na wote kwa kweli wameonyesha imani kubwa katika taasisi hii ninayoiongoza, na tumekubaliana kwamba mkutano unaofuata unakuja Machi tapata nafasi ya kuzungumza nao, na sasa watakuja na yale ambayo nimewaomba, ambayo siwezi sasa kuyasema hapa, kwamba wakayafanyie kazi. Nadhani nitakuwa nasikia sasa ripoti kutoka kwao kwamba wamewafikisha wapi, na kuanzia hapo sasa naweza kuchukua hatua gani. Na kwa upande wa kufanikisha lengo namba 5 la maendeleo endelevu SDGs, usawa wa kijinsia, mikakati ya IPU na wewe mwenyewe kama rais ni ipi? Mikakati ya IPU ni kwamba sisi katika strategy yetu tumeweka malengo ya maendeleo endelevu, hasa lile la namba 5 linalozungumza kuhusu muktadha, linaloangazia kuhusu usawa wa kijinsia. Sasa sisi tunatazama kwa mapana zaidi, labda niseme tunatazama usawa wa kijinsia sawa, lakini tunaenda mbali kwa maana ya kunyambua kunyambua hilo lengo namba 5. Tunataka kutazama watu ambao makundi mbalimbali ambao yameathirika zaidi katika vyombo hasa hivi vya uwakilishi kama mabunge. Kwa mfano, yako mabunge hatuoni namba ya wanawake ikiongezeka, na kwingine wapo chini hata 10% mpaka sasa. Kwingine ni vijana, kwingine ni watu wenye ulemavu, na hapa leo pia tumeangazia mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nafikiri tunaweza kufika sehemu nzuri kwa kutumia umoja huu wa mabunge duniani. Na mimi kama rais nitahakikisha kwamba lengo hili namba 5, si kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini kwa sababu ni kazi yangu kuhakikisha yale malengo ya maendeleo endelevu tunaweza kuyafikia sisi kama dunia, na mimi nina sehemu ya kufanya. Na hasa hili uliloliulizia, kwa kweli tunajitahidi kusukuma, na ninayo mipango ya kutembelea nchi mbalimbali ambazo uwakilishi wa haya makundi uko chini, ikiwa ni pamoja na zile nchi ambazo wanawake hawana nafasi nzuri kama ambavyo nchi nyingine wanazo. Na mwisho, inaonekana kwamba haya yote yangeweza kufanikiwa vizuri ikiwa wabunge kote duniani wangekuwa wanafanya kazi ya uwakilishi wa wananchi, kwa sababu inaonekana kwamba wabunge wanapoomba kura wanakuwa na wananchi, lakini wanapofika bungeni wanaitetea serikali. Una maoni gani kuhusu hiyo? Sawa, mazingira ya wale wabunge kutetea serikali, pengine waitetee serikali sijui ni katika mazingira gani, lakini ninachokiona mimi ni kwamba yako mazingira ambayo mbunge anaweza pengine kuishukuru serikali kwa ajili ya mambo yaliyofanyika, lakini
lengo kubwa hasa la yeye kuja bungeni ni kwa ajili ya kutetea watu wake, alete hoja za wananchi wake bungeni ili zifanywe kazi. Kwa hiyo ukaribu wa wananchi kwa kweli, labda niseme mimi naona kwa wabunge wengi, ikiwa ziko changamoto basi ni zile changamoto za kawaida. Ila kuhusu mbunge kuitetea serikali ni mazingira ambayo pengine yeye ni waziri, kwa hivyo ni kazi yake yeye kutetea serikali akiwa bungeni. Lakini kwa maana yule mbunge wa kawaida kwa kweli, kutetea serikali si kazi yake. Yeye kazi yake ni kuwakilisha wananchi wake, na mimi naona wanafanya kazi hiyo. Na kwa kweli kama rais wa moja wa mabunge duniani, hata hapa tumeangazia mambo hayo ya wewe kama mwakilishi wa wananchi unaweza kushiriki vipi katika kuhakikisha wananchi wako wanapata maendeleo, kwa sababu hakuna mtu atasema kwamba kuna amani ikiwa hakuna maendeleo. Maendeleo binafsi lakini pia maendeleo kama nchi. Kwa hiyo mazingira kama hayo naweza kusema wabunge wanafanya kazi nzuri kwa ujumla, lakini changamoto zipo ambazo ni za kibinadamu na ziko kwa mtu mmoja mmoja. Kwa hivyo huwezi kusema 100% wote wanafanya kazi nzuri, hapana. Ila wako na ambao ni asilimia kubwa zaidi wanafanya kazi nzuri, wanawakilisha wananchi waliowachagua.